Naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe, na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika mheshimiwa mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani. Na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini? Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa nne, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo kati kati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie. Na waliotuonea wao walitaka furaha.